eti uuze nyumba. Nyumba hivyo kabisa ya kitambo kabisa zinakukaa kichwani. Unauza nyumba cha kwanza. Cha pili jifikirie unauza nyumba utaenda kulala wapi wewe? Au unajivunia ukishapata hivyo vimshiko vyako tena kuishia baa sijui kwenda kulala magesti. Wiki mbili tu zikishaisha hapo hapo kuja kupiga miayo hapa. Alafu muda huo unasema unauza hii nyumba, ushanitimua na mimi na maisha yangu. Utakuja kulia kwangu dada nataka sehemu ya kulala. Wewe jifikirie mara mbili kwanza. Dada, nakwambia vipi dada yangu? Hii nyumba mimi nitauza au unaniambia kitu chochote kuhusu hii nyumba nakwambia? Unataka nyumba? Ndio. Unataka kuuza nyumba? Ndio nauza nyumba. Unataka kuuza nyumba? Ndio. Mimi nikiwa hai vipi nimesimama? Hivyo hivyo dada. Hivyo hivyo nimesema. Na nakwambia vipi sasa? Nishapata mteja kule. Nishazungumza naye. Nikirudi hapa mtatari ushafungisha nguo zako na mabegi yako na kila kitu chako unachokwambia. Hivyo ushia kucheza songi la kindo alikuwa mchana kwapa. Nishapata mteja na ndio kukutoa dada. Yaani kaka, katika watu niliotoa samani na akili. Wa kwanza ni wewe. Usitakuwa una akili eti unauza nyumba. Hapa nyumba kaka. Hapa nyumba auzi. Utatafuta kwa mapanga, kwa mashoka, kwa visu, kwa tochi nyumba. Sasa dada, dada sikia, sikia dada yangu. Yaani wewe unasema unanitoa mimi samani. Sasa mimi nimekulea wewe kutoka ukiwa mdogo na marehemu mama kaniachia. Sasa jana kanipigia simu. Kasema kesho hii nyumba iuzwe. Wewe chukua 50 na mimi chukua 50. Kwanza ni 50 nimekupendelea tu dada. Yaani nakwambia akupigie simu, asikupigie simu, akutokee uone naye ndotoni au aizo ameenda kuonana naye uko peponi. Utajua wewe hapa nyumba iuzwe. Kama mtoto mteja wako na kizangu zilivyokuwa bangi. Natafuna na nakula. Alafu sikuogopi wewe. Mnacho mteja wako ndio ni muuza nyumba. Msinichanganye maisha yangu anichanganye. Wewe mwenyewe unichanganye. Pa kulala mtu huna. Ujulikani kikano wala kiume. Hata mtoto kusikiziwa hauna. Eti kiso kaka yako. Kaka mjini bongo. Kwa vipi mwanangu ile tuliongea? Na mwanangu ile shuma janga. Ile shuma janga. Bro unanichanganya bro. Ele mpaka dekera kusubiria wewe na kusubiria wewe afu mambo mengine kwa ukamu ani bro. Bro sasa unasubiri mimi bro. Ele mpaka dakika hii nipo hapa bongo, kile bongo bahati mbaya, hatupendi kuishi bongo ndio hivyo. Mpaka nimekaa mpaka dakika hii bongo nakusikilizia wewe yani. Bah, nasikia mdogo wangu. Wewe sasa nakukata tatizo lake na shida dada. Mmoja dada tunamsoma yule mwanangu. Sasa yule dada mwanangu nimejaribu kukaza, ametumia njia zote za kibabe, njoto za kifsera. Kile dada nakaza kinoma kutoka pale. Yaani kingi jitendo kuuza kumkuranio kumshawishi tuuze nyumba basi tembee. Wewe yani unafikizaje mtoto wa kike akutawale bro? Wewe unadhalilisha bro. Yule mtoto wa kike tusukuma nyumba kaishi kwa bwanake. Yule sana bwanake. Mbona utaukamu bro eh? Wa mzazi unanifelisha ujue mzazi mpaka dakika hii mzazi. Unasikia sasa mdogo wangu? Ishu nyingine sasa ukizungumzia kwa bwanake. Sasa wewe huyo bwanake mbona unamzungumzia? Wewe umeshamtia makofi, achana naye. Wewe uza nyumba tena kushika bwanake atajua mwenyewe uza nyumba ile bro. Basi poa mwanangu. Fanya hivyo. Akubasi kumoja ujue. Basi. Kishukuta mimi natembea, kishukuta mimi natembea. Nishajipanga kabisa, nishaika vitu vyangu fresh. Nilikuwa mwenyewe nipa nishamwambia ujue na kusikilizia wewe tu. Poa mdogo wangu, ina. Acha hizo bwana bro. Tawasiliana basi au vipi poa? Poa. Usiniache bwana sauzi tutaelekea wote huko. Unanipigia simu sikote nitakupigia kupigia ukoroga mwanamke mwingine. Wanja hanki. Ama bwana unajua. Unajua ni mwenye akili zangu bwana. Mimi si mimi. Mtu mtoto mzuri bwana, mtoto mzuri yote ndio kuache. Ah, basi mwanamke.
Wazazi wake wanahangaika kujenga lengo kuwaikia msimamo bora wa maisha. Leo mabanki anamshawishi leo uuze nyumba. Unategemea nini? Na kutizama huyu mwanamke atakwenda wapi sasa? Mazingira gani dada yako akajiuze akose samani katika mtaa? Robi, nimekuita hapa ni kama serikali, lakini sitaki niongee kiserikali, naongea kiundugu na kijamaa. Wewe ni mwanamume mwenzangu, ni wewe ni mdogo wangu. Kama sitaki akushike bilisi huyo wa kutaka kuuza nyumba. Baba yako na mama yako walihangaika mpaka kufikia kujenga ile nyumba, lengo watoto wake wasiishi katika mazingira haya. Leo wao wameondoka katika ulimwengu huu, wamekuacha wewe ni kama nguzo, na akakuacha dada yako bado mdogo.
na wewe ndio kando mlezi wake. Leo nipo kunywa nyumbani fujo na yule mtoto wa kike. Na unajua siku zote wanawake wanakuwa dhaifu. Atachukua maamuzi magumu. Atakwenda same kwa mtu mwingine tofauti na mimi. Uone majitafutia matatizo. Sawa mjumbe. Kwa yote ambayo umezungumza nimekuelewa. Kiukweli yameniongea kutoka kwenye moyo na kwenye akili. Na kuahidi nikitoka hapa kuanzia sasa utosikia tena kelele za kuvunja nyumba tena kati yangu na dada yangu. Tutashinae kwa amani na nitazingatia yote ambayo umeniambia. Na kuahidi ukisikia tena hizo kelele za kuvunja nyumba zikija tena hapa chukua watu wa report za serikali. Nashukuru sana kwa sikio. Sasa basi mjumbe, mimi basi ngoja nielekee nyumbani hapa. Nitakapomaka nimechoka sana. Sawa. Nashukuru sana. Basi ngoja mimi nielekee nyumbani. Haya. Fanya hivyo ndugu yangu. Sawa. Dada. Naomba bwana unisamehe. Kwa yote ambayo yametokea tumesumbuana hapa kati kwa ajili ya nyumba hii, nisamehe. Ile sijui ilikuwa nini hata sielewi. Yaani kwa masela mtana wasema usalama vipi. Yaani ile bibi dadangu ni yeye lazima tu nikuhusu nyumba tena msiuzi. Tutakaa humu, tutaishi humu, tutazekea humu dada. Sawa? So, mambo vigumu vile utokea hapo kati naomba unisamehe kabisa dada. Kakangu wewe. Oyo unajua wewe. Kuna piga makelele ya kila siku. Nyumba inauzwa, nyumba inauzwa, nyumba umefikiria nini? Dada, chukua nimefikiria mengi sana kuhusu nyumba. Na nimefikiria mengi sana kuhusu maisha yangu na maisha yako dada yangu. Lakini katika yani katika kufikiria kwangu kote, yani timisho kabisa imeona nyumba niache vivi tuishi huko dada yangu. Yani ili tusihangaike kabisa na maisha mengi. Sawa, hamna shida, mimi nimekusamehe. Ila kuna kitu. Mimi nimekusamehe. Moyo mmoja. Sasa na mimi nataka kuishi hapa. Shugani. Sasa kwa kuomba msamaha mimi. Nakumbuka hapa skoro mpige. Sikuwa mpaka tukavugana sana hapo kwenye uwanja hapo. Yule mtu yule. Ndio. Bora mimi siko sendo na yeye. Atuko kwenye meiro na mtu. Sasa na mimi nataka umtafute yule mtu. Muongee naye. Yaani kiwezekana. Hiyo si ndio inasababisha yote haya. Ndio. Kama mimi nile tusio kwenye nani mfarakano mzuri. Kwaona mko. Sawa. Tafanya hivi. Pita akunjue moyo wako, mwambie nisamehe, turudie mambo yetu kama zamani. Alafu istoshe. Hapo shakuwa mzee mzima mpaka mvizo unakaribia nani ndevu ni hivi. Kichwani msikita kama unakosa mvi kakaangu. Unajua nyeusi kumbe unapaka mipiko yenu sio ndio mtaa msifa blaza. Dada wangu. Sasa dada bwana ushafika umri kakaangu wa kuoa afu nyumba kubwa umsofia kazi na nyelemea. Yaani wewe oa kakaangu. Sawa, hilo mimi nimekaa nimefikiria nikasema kwanza nisikurupuke kuhusu kuoa. Kwanza dada yangu mimi nikuangalie wewe unaishije. Alafu kitu kingine dada yangu nilichokifikiria kuhusu nyumba. Nyumba sio na jinsi hiyo hiyo. Alafu wewe unaenda kwa nini? Au sio na jambo lile lilochopata?